kutupanga hapa. Watu ambao wamekuja kupanga hii serikali hawakukua serikali kitafutwa. Iko huyu anaitwa account secretary, huyu hatumjui hata ametoka wapi. Ni daktari, tunasikia alikuwa sijui ni daktari wa umbwa ama ni daktari wa nini. Ni daktari wa wanyama. Sijui alikuwa anatibu nini, hajazoea kukaa na binadamu. Habari zenu? Amani ya Bwana iwe nanyi. Leo tumekuja hapa sisi kujipanga kama watu wa chini, si ndio? Tumekuwa tumezaliwa, tumeona mama zetu, siku zote tunasikia wengine waiko soko, nafasi zinapeanwa, vibanda zinapeanwa, lakini watu wetu wamekuwa wapati, si ndio? Tuko na mama zetu wa Kivumbini, Bondeni, Flamingo, hii area yote hawajakuwa wakifikiriwa, si ndio? Sasa imefika wakati wetu wa sisi kuonja matunda pia, si ndio? Si mama zetu pia wako na tumbo. Vijana wetu pia wanafaa kufanya kazi. Sasa huyu kijana wetu hapa Mheshimiwa Fadhili amekuwa akipigwa vita. Hii miaka mbili amekuwa mpole, amekuwa anawaambia fanyieni watu wangu hii mradi, wekeeni watu wangu hii mradi, lakini anapigwa vita kwa sababu amesema watu wa town waachiwe soko yao town, si ndio? Na nyinyi wa mama mpewe hii soko hapa. Kwa hivyo kijana anawatetea, anapigwa vita. Anawatetea, anapigwa vita. Sasa pali imefika tumeamua, sisi tutajisimamia kama sisi. Si ndio? Tutajipanga kama sisi. Soko imetengenezwa kwetu, stage imetengenezwa kwetu, na hakuna mtu atakuja kutupanga hapa. Watu ambao wamekuja kupanga hii serikali, hawakukua serikali kitafutwa. Iko huyu anaitwa account secretary, huyu hatumjui hata ametoka wapi. Ni daktari, tunasikia alikuwa sijui ni daktari wa umbwa ama ni daktari wa nini. Ni daktari wa wanyama. Sijui alikuwa anatibu nini, hajazoea kukaa na binadamu. Jana ametumana, kwanza vijana wetu wamekuwa wakishikwa stage. Sisi tumekuwa tuking'ang'ana vijana wetu watoke kwa mambo ya uhalifu, wameenda town kujaza gari. Huyu Mwaura anaenda na polisi anashika vijana wetu. Huyu ni mtu ambaye hajazoea kukaa na binadamu. Kitu ingine, amekuja jana usiku na maaskari wa county. Badala akuje kuangalia watu ambao wameingiliwa na maji, amekuja katikati ya mtaa kung'ang'ana na machokora na vijana ambao wanatengeneza mahali ya kujitafutia riziki. Hiyo si mbaya? Kitu ingine yenye imefanya tukuje hapa leo, huyu Mwaura amekuja na watu kutoka Gilgil. Amekuwa hapa wiki mzima akiingia na viongozi wengine hapa wa Flamingo na Kivumbini. Wanaingia hapa, wanaandika majina, watoe watu Gilgil wapate duka hapa. Hiyo maneno mtakubali? Mnakubali? Ndio maana tumekuja na nyinyi hapa leo, tupange watu wetu hapa, si ndio? Huyo huyo Mwaura kwa watu wetu wa Kivumbini na Flamingo amekuwa akitembea na Waarabu fulani hapa, wanafanya mikutano kwa hoteli. Amepea viongozi wa hiyo area pesa, wanataka kuanza kubomoa nyumba Kemali na wabomue nyumba Kaloleni. Mtakubali? Mnakubali huyu mtu? Sisi leo tunataka kuambia madam, tunataka kuambia mstahiki gavana, sisi tunamheshimu sana, lakini hatutakubali utuletee watu ambao wanakuja kudhulumu watu wetu, si ndio? Na sisi tunasema hivi, watu wetu wenye wanafanya kazi, vijana wa pikipiki wanalipa parking, si ndio? Wamama wa soko wanalipa ushuru, si ndio? Soko inanyesha, si ndio? Pesa yenu tunataka kujua inafanya nini. Fadhili anaenda kusema mtengenezee mabati, Mwaura anamwambia lazima ampigie magoti. Nyinyi mlichagua Fadhili ama mlichagua Mwaura? Mlichagua Fadhili ama Mwaura? Fadhili ndiye atawapanga ama ni Mwaura? Sasa tunaambia madam Mwaura umrudishe mahali alitoka, utuletee watu ambayo watapanga watu wetu kimaendeleo, si ndio? Kitu ya mwisho, kitu ya mwisho. Tuko na nafasi hapa na tuko na nafasi pale kwa stage Kingdom Seekers, si ndio? Kila mtu atapangwa. Kila mtu atapangwa. Kuna watu ambaye wataandika majina kila area. Sasa hizi directions tutapewa na kiongozi. Lakini pia tunasema, tunaambia hao viongozi wengine, yule ambaye atasimama na sisi ndo tutasimama na yeye, si ndio? Kwa sasa vitu tunajua tuko na watu tatu.
Tuko na MCA Fadhili Hamisi Msuri, si ndio? Tuko na Mheshimiwa David Gekari ambaye ni mbunge kwa sasa, lakini anaenda kiti ya Senate. Si tutamsupport? Alafu tuko na kijana wetu amezaliwa hapa Kivumbini. Anaitwa Maina wa Kabura. Mmemsikia huyo kijana? Anaitwa Maina Maina wa Kabura, anakuja kusimama mbunge. Hao ndio watu watatu ambao tuko nao hapa, si ndio? Kwa hivyo tunasema tushikane mkono. Leo ndo tumeanza kuonja matunda ya uongozi. Tumejitoa katika minyororo ya hao madaktari wa humbwa. Wakae huko juu, sisi tutajipanga huko chini, si ndio? Asanteni.